Small and medium enterprises have closed down in Thika town since the year began. Traders have attributed the closures to a harsh business operating environment for businesses, which they allege has been caused by hawkers who have caused unfair competition. They have called on the local and national governments to intervene by regulating the hawkers' activities to ensure a level playing field. Kwa uliopita wale walifunga maduka walikuwa 33 na mwaka huu leo maduka kubwa kubwa imefunga ni 17 na unaona tuko mwezi wa 3 kwa hivyo kutukifika mwezi wa Disemba nikuwa ni watu wengi watakuwa wamefunga biashara tulikuwa tunapatia customer nyumba wanakuja wanakaa miezi 1 2 wanahama juu ya kukosa pesa wanasema biashara iko chini na hawezi wakakaa nyumba bila bila kujilipa huko hanipi kodi Hanipi nyumba, hanipi mfanyikazi, hanipi stima, hanipi maji. Kwa hivyo, huyo hoka akikuja yake vitu vyake vya kuuza hapo, mpitaji ndia atanunua hapo.